Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni exclusive, huenda ikakuacha mdomo wazi, lakini vile vile itakupa idea ya jambo ambalo linakuja hivi karibuni. Bwana, ni jambo zito kwelikweli, kwa sababu ukitazama ni kwamba Estokizi bwana ametoboa siri ambayo kwa mashabiki wa Konde Gang inaweza ikawa ni kitu kizuri sana kwao kukisikia siku hii leo. Bwana, tunajua kabisa kwamba Estokizi bwana ni mmoja kati ya maproducer bora kabisa hapa Tanzania kuwahi kutokea. Jamaa ameshatengeneza hiti nyingi sana. Of course ana controversy, lakini still kipaji ambacho anakionyesha katika magoma ambayo yeye anayatengeneza bwana ni balaa zito. Bwana, tunaelewa kwamba watu wengi sana kama juzi hapa walikuwa wanabishana na maproducer wenzie kwamba nani ni producer bora, lakini wakamgomea kwamba Estokizi sio producer bora kutokana na kwamba kuna nyimbo nyingi sana ambazo ametengeneza za Wasafi pale ambazo zinaonekana kwamba zimekuwa sampled kutoka Nigeria. Lakini still uwezo ambao anaonyesha Estokizi, maana Estokizi sio kwamba tu anafanya kazi na wasanii wa Wasafi, amefanya kazi na wasanii wengi sana. Na leo pia tuko hapa kwa ajili ya kuprove ujue tu kwamba Estokizi ameshafanya kazi mpaka na Burna Boy. Umeona bwana, na hiyo kazi ambayo amefanya na Burna Boy bwana sio jambo dogo, haijatoka, lakini tuna uhakika kabisa kwamba hiyo hapo ikitoka itakuwa ni balaa zito kama itatoka. Hatujajua kama Harmonize ana plani ya kutoa ngoma hiyo, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Konde naye bwana hizo ngoma anazo kwa muda mrefu, lakini mpaka leo hii sijui kwa nini hajazitoa. Yaani nini haswa kilichokuwa, yaani sijui amekwama wapi mwanetu. Umeona kuna ngoma nyingi sana. Hiki ndo kitu ambacho hata tulikiona kutoka kwa tulikionaga hata Kaspanyovest alivyokujaga hapa Bongo, alisema kwamba kuna ngoma ambayo alifanya na Diamond alafu Diamond hakuitoa na hajajua kwa nini hakuitoa. So the same thing applies, huenda hata kwa Harmonize na Burna Boy pia kuna ngoma nyingine unaambiwa ametengeneza na producer alikuwa ni Estokizi, lakini Harmonize hajaitoa mpaka leo. Kitu ambacho ukiwaambia mashabiki wa Konde Gang wanaweza kupandwa hata na hasira kuona kwamba mwenetu mbona anachelewa maisha wakati Burna Boy yupo kule Mnyamwezi. Tunajua kabisa kwamba Burna Boy sasa hivi ni international artist. Kwa hiyo basi Harmonize akitoa ngoma na Burna Boy sasa hivi inaondoka kiulaini, na sio kwamba lazima iondoke hapa kibongo bongo, hiyo ngoma inaondoka kimataifa. Naelewa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Burna Boy bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshavunja rekodi nyingi. Huyo ndo msanii wa kwanza kabisa hapa Afrika kwa kizazi hiki kipya kuja kuchukua tunzo ya Grammy kiulaini kabisa kupitia albamu yake. Umeona tunzo yenye heshima kuliko tunzo zote duniani. Burna Boy aliibeba kiulaini sana kupitia albamu yake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo bwana, kama ulikuwa hujui, tunafahamu kwamba kuna ile nyimbo ambayo aliimbaga ile nasifiwa kwa mapenzi na madam, wanapagawa mpaka wananiita handsome. Ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize, inaitwa Kainama ile ngoma by the way. Nakumbukaga sana hiyo verse, lakini wimbo wenyewe unaitwa Kainama. Moja kati ya ngoma kali tu ambazo zishai kutoka, ambapo Mondani alikuwa Burna Boy, Harmonize na Diamond naye pia alikuwemo. Sasa wakachana ngoma hiyo, hiyo ndo ngoma pekee ambayo Harmonize ameifanya na Burna Boy ambayo sisi tunaijua. Lakini unaambiwa kwamba kuna ngoma nyingine tena ambayo Harmonize amefanya na Burna Boy haijatoka, na producer wa ngoma hiyo ni Estokizi. Estokizi mwenyewe ndo amefunguka hiyo issue, ameeleza kwamba yeye ameshafanya kazi na wasanii wengi sana ikiwemo Harmonize na Burna Boy. Maana kuna watu wengi sana walikuwa wameishaanzaga kumclassify Estokizi kwamba ni msanii ambaye anafanya kazi na wasanii Wasafi, peke yao. Kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba hit song nyingi sana ambazo zimetoka hivi karibuni zinatoka kwa Estokizi na wasanii wa Wasafi kama vile wakina Diamond, Leivani, Juksi, wasanii ambao wako karibu na Diamond yani. Umeona? Lakini kumbe Estokizi bwana ameishafanya kazi nyingi tu na Harmonize. Yeye yani Estokizi achagui. Sio tu labda tu wewe mshikaji wa Diamond au ni msanii wa Wasafi ndio unafanya naye kazi. Estokizi anafanya kazi na mtu yoyote. Kwa prove hilo ndo akatoboa hiyo siri kwamba yeye amefanya kazi mpaka na Harmonize. Na hiyo ni ngoma ambayo alishafanyaga kitambo na ni ngoma ambayo Estokizi alifanya, alirekod, ambapo Mondani bwana alikuwa ni Harmonize pamoja na Burna Boy. Unaona bwana, kwa hiyo mpaka hapo sasa unaelewa kabisa kwamba bwana jambo ni kubwa, jambo ni zito. Na hata hivi karibuni pia kuna ngoma nyingine kadhaa ambazo Estokizi ameshirikiana. Unaona bwana, kuna nyimbo nyingine ambazo Estokizi ameshazifanya hivi karibuni, ambazo katika hizo ngoma amefanya ngoma ambazo ameshirikiana na Harmonize. Umeona kama ngoma ambayo ilitoka juzi hapa ya Mario na Harmonize, Estokizi ndo alikuwa producer wa hiyo ngoma. So Estokizi bwana amefunguka hiyo siri kwamba kuna ngoma inakuja hivi karibuni, huenda kulingana na ratiba za Harmonize, kwamba hiyo ngoma bwana umo ndani Estokizi amerekodi, lakini ni ngoma ya Harmonize na Burna Boy. Nishafanya nyimbo Harmonize na Burna Boy, nadhani hata kutoka bado haijatoka, lakini nishafanya vitu vingi. Unaona bwana. Kwa hiyo Stukizi bwana ameamua atoboe hiyo siri kwamba rasmi Stukizi bwana ameshawahi kufanya ngoma ya Harmonize na Burna Boy lakini bado haijatoka. Sasa hatujajua kwamba Harmonize ana plani gani na hii ngoma. Konde ana plani gani na hii ngoma mpaka leo? Bwana kwa sababu Burna Boy keshawakimbiza kwa, yani ni mtu ambaye ana, yani ana umaarufu, ana mashabiki kutoka mpaka nje. Keshafanya collab na wasanii wengi, ana follower wengi, jamaa ana views huko YouTube sio kawaida. Ndio msanii pekee hapa Afrika anaikimbiza kwa streams Spotify. Umeona Harmonize anafeli wapi? Unaona? Kwa hapa Abikubanga bwana ameipost hiyo video ya Stukizi akiwa anaelezea hiyo siri nzito ambayo labda watu wengine walikuwa hawajui. Kwa hapa kuna mtu hapa anasema Zombe, Abikubanga amepost akaandika kwamba Zombe ishia hapo. Ile mliofanya na Nicki Minaj usiseme. Umeona? Kwa Abikubanga anataka anasanua tena huko mambo mengine kwamba sio tu kwamba labda eti kuna ngoma ambayo amefanya Harmonize na Burna Boy pekee, anasema kwamba kuna ngoma nyingine ambayo Konde amefanya na Nicki Minaj. Kwa hiyo anamsisitiza au anamsi Stukizi asije akatoboa siri hiyo tena. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Abikubanga amekisema kwamba Harmonize kumbe ana ngoma nyingine ukiachana na Burna Boy ana ngoma nyingine ambayo amefanya na Nicki Minaj. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mr. Mazagazaga 3 ameandika kwamba bwana wa Tanzania wenzangu, naombeni kuwaambieni bwana tuwe makini sana na vijana. Kwa ndio Rude Boy Trainer anasema kwamba bwana wataumia sana mwaka huu. Umeona bwana? Kwa kuna watu hapa wanaona kabisa kwamba mwaka huu bwana kazi ni ngumu. Kazi ni ngumu, kazi ni kubwa. Na ni jambo ambalo kiukweli ni la faraja sana kusikia kwamba Konde kumbe bwana ana ngoma nyingine na Burna Boy, kwa sababu tunajua kabisa ile Kainama bwana ni nyimbo ya muda sana, na hata hivyo ile Kainama ilitoka kipindi ambacho Burna Boy bado hajahiti hivyo kama sasa hivi alivyohiti. Unaelewa? Maana sasa hivi bwana, kwa sasa hivi hapa bwana Burna Boy bwana amepitiliza. Yani hiyo ni wazi kabisa kwamba Burna Boy amepitiliza kwa sasa hivi. Maana hata huko Instagram kwenyewe ana jamaa ana follow milioni 17 wakati juzi tu hapa alikuwa na follow milioni 3. Umeona bwana? Jamaa sasa hivi ana follow milioni 17. Yani kama Diamond tu, yani wanaenda sawa. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukizungumzia hata upande wa views, views wa Burna Boy huko YouTube, tunaelewa kwamba hapa bongo hapa bwana milioni 240 ndio nyimbo pekee ya Diamond ambayo ina views wengi zaidi. Diamond bwana nyimbo yake ina views milioni 240. Hiyo ndio nyimbo pekee kwa Afrika Mashariki huko yenye views wengi huko YouTube. Lakini ukienda kwenye page ya Burna Boy na ukiangalia popular song kwa upande wake yeye, goma lake bwana lina views milioni 386. Unaona balaa hilo? So ikitoka hii collab itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa Harmonize. Ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureply kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.